mechi iliyopita. Lakini vile vile tunaye Faridi Musa, tunaye Kisinda, kunaye Azizi Ki pamoja na Clement Mzize. Hiko ndo kikosi cha Yanga ambacho kinaanza hivi leo kuweza kuwakabili TP Mazembe katika uwanja wake wa nyumbani. Yanga inahitaji pointi 3 ili iweze kuongoza group, ili iweze kupata kamserereko cha kupata timu ambayo itashika nafasi ya pili katika grupu lingine. Lakini vile vile Yanga inahitaji kushinda ili kuweza kuandika historia katika uwanja wa TP Mazembe. Kitu cha msingi unachokufanya ni kuweza kusubscribe ili uweze kupata matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Kongo Lumbumbashi. Asante na bye.